Tibbatu shar'iyya bil Qur'an wal a'shab. Je, unasumbuliwa na maradhi sugu? Unahitaji tiba sahihi kupitia Qur'an tukufu na mitishamba? Kutana na Dr. Jureej Mo, ni bingwa wa elimu, tiba na visomo Afrika Mashariki. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tambua, hakika hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Anatibu UTI sugu, sukari, kansa, presha, vidonda vya tumbo na maradhi ya kupohoza na matatizo yote ya kishirikina na kisheitani. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765323307. Dr. Jureej Mo, bingwa wa tiba na visomo Afrika Mashariki. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, nikaribisheni katika maendeleo na mwendelezo wa darasa zetu huru katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo. Naam, leo tutaelezea na tutaendelea na darasa ambayo ilikuwa ikimuelezea mcha Mungu mmoja Dhulqarnaini. Leo tutaishi na kipengele kinachosema safari yake ya mwisho ya kuelekea kaskazini, sehemu ya ukuta wa Ajuja wa Maajuja. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu inatuelezea habari hizi za ajabu kabisa, habari hizi ambazo ndani yake zimejaa mazingatio ya hali ya juu. Allah anasema thumma atba'a sababa hata idha balagha baina saddaini, akachukua njia na akafuata njia Dhulqarnaini mpaka alipofika kati ya milima miwili. Sasa hapa ndugu zangu ndio hadithi yetu inapoanza, na ndipo kisa chetu kinaanza hapa katika kuelezea akhbari na maajabu ambayo yaliyotokea katika safari hii na katika sehemu hii, pale ambapo Dhulqarnaini alipowajengea ukuta watu hawa ambao amewakuta katika maeneo hayo. Ndugu zangu, watu wa ajabu ambao walikuwa wanaishi mahala hapo katika eneo hili na katika sehemu hii kunako huu milima miwili inapokutana, maana yake sehemu yenyewe kama ile milima miwili katika mazingira haya. Sasa Allah anatuambia la yakaduna yafqahuna qawla. Watu ambao walikuwa wakiishi maeneo haya ni watu ambao walikuwa hawafahamu maneno mazuri. Watu hawa walikuwa ni watu ambao yani mambo yao ni ya mpera. Watu hawa walikuwa watu wa ajabu mno. Lugha yao ilikuwa ni lugha tofauti sana na lugha za kawaida, lakini walikuwa ni watu ambao ni wadhaifu kiilmu, na walikuwa ni watu ambao walikuwa wanateseka sana kama ni mali wanazo. Na hii ndugu yangu, unatakiwa tujifunze kitu katika hii history. Watu walikuwa mashallah wako vizuri sana. Kuna yule anakuambia mimi bwana, katika utafutaji sikusoma mimi. Angalia, kuna watu walikuwa hawana ufahamu na walikuwa hawajui lolote, lakini walikuwa wana mali sana. Sikiliza ambacho atakachokuja kumwambia Dhulqarnaini wakati alipofika maeneo haya. Lakini watu hawa tatizo lao kubwa ilikuwa ni Ajuja wa Maajuja, ndio kipingamizi chao kikubwa. Hawa watu ambao walikuwa wakiishi kaskazini maeneo haya katika huu ukuta au katika hii mikutano ya milima miwili, hofu yao kubwa sana na adui yao kubwa sana walikuwa ni Ajuja wa Maajuja. Sasa kwa hofu kubwa ambayo na taharuki kubwa ambayo ilikuwa imetanda kwa hawa, wakamwambia Dhulqarnaini, ya Dhulqarnaini inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh. Wewe Dhulqarnaini, Dhulqarnaini, hakika hawa Ajuja wa Maajuja ni watu ambao wanafanya uharibifu ni mkubwa sana duniani. Wanafanya vitu ambavyo haviko sawa katika ardhi hii. Wanafanya vitu ambavyo ni vibaya mno katika ardhi hii. Vitu vikubwa walivyokuwa wakifanya hawa, kwanza ni kina nani? Hawa kina Ajuja wa Maajuja. Hawa inasemekana walikuwa ni wanadamu, lakini wanadamu hawa walikuwa ni binadamu ambao wana nguvu za hali ya juu.
wenye nguvu na walikuwa ni waharibifu wakubwa mno, lakini walikuwa wanaiba mali za watu, unaona, wanaiba vitu vya watu, lakini walikuwa wanaua watu na walikuwa wakiharibu kila kitu ambacho kiko mbele yao na kila wanachokiona. Hawa Ajuja wa Maajuja walikuwa katika mazingira hayo. Sasa wakamuomba Dhulqarnaini, wakamwambia fahal naj'al laka kharjan ala an naj'ala bainana wa bainahum sadda, ewe Dhulqarnaini, tukupe mali uitakayo yoyote ile, utujalie na utuwekee kizuizi na kinga na kizuio baina yetu sisi na wao. Angalia, Dhulqarnaini akawa anawatizama, lakini anawasikiliza. Tutakupa mali, tutakupa kila unachokihitaji, lakini sisi tunataka usalama wetu. Hii tunajifunza ndugu zangu ya kwamba hakika usalama ni kitu cha msingi sana. Usalama ni kitu kibora sana kuliko vitu vingine. Maana yake ni kwamba hata kama una mali, una utajiri wako, pale ambapo ni kwamba usalama unapokuwa ni mdogo, basi hakutokuwa kuna radha tena ya kuweza kuishi vizuri pamoja na hiyo nafasi yako ambayo uliokuwa nayo. Angalia, wanatafuta amani, wanatafuta maisha ya kheri mazuri ya amani na utulivu kutoka kwa Dhulqarnaini. Sasa wakawa tayari kumpa mali, lakini na kutoa chochote kile ambacho Dhulqarnaini atakihitaji, alimradi tu aweze kuwashughulikia na aweze kuwasaidia katika jambo hili, ili waondokane na jambo hili ambalo limewakabili. Ni kipi ambacho aliwajibu Dhulqarnaini? Kipi ambacho Dhulqarnaini aliwaambia? Ilikuwa kuwaje? Ninakuomba uendelee kufuatiliana na mimi na kushikana pamoja nami uweze kufahamu mengi zaidi kupitia historia hii ya ajabu kabisa. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wal afwa minkum, katika kipindi kijacho. Tibatu shar'iyya bil Qur'an wal a'shab. Je, unasumbuliwa na maradhi sugu? Unahitaji tiba sahihi kupitia Qur'an tukufu na mitishamba? Kutana na Dr. Jureej Mo, ni bingwa wa elimu, tiba na visomo Afrika Mashariki. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tambua, hakika hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Anatibu UTI sugu, sukari, kansa, presha, vidonda vya tumbo na maradhi ya kupohoza na matatizo yote ya kishirikina na kishetani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0765323307. Dr. Jureej Mo, bingwa wa tiba na visomo Afrika Mashariki.